watu wangu walikupa ujumbe wa uhusiano wangu na wewe kuanzia jana. Nikiwa hapa Kakamega headquarter ya watu wa region hii, na nikiwa katibu ya wabunge kutoka region hii, usiende ukiwa na hofu. To walk 1,000 miles, you start with one step. Tumeanza the step. Mungu akubariki. Asante sana. Makofi kwa wajumbe wetu. Jameni, makofi mazuri. Nataka nimlete chairman wetu ambaye analinda sisi kama wabunge wa Kakamega County, Mheshimiwa Shinali wa Ikolomani. Ana kazi ya kuleta governor wetu na kuendelea hivyo. Lakini ningelipenda kusema kwamba mheshimiwa, nilikuwa nimesahau kijana wetu hapa kumrecognize, Senator Malala Kileo. Unajua si kukutaja kwa sababu nilikuwa nafikiria tuko stage cave tunakula matumbo na chapati. Yeye ni mtoto wa nyumbani. So we recognize you, tunakujua, tunakupenda, and it's very important that ukuje hapa usalamie. Asante sana Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Prime Cabinet Secretary wetu, Speaker wetu, na wakazi wa Kakamega. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa tu ni kushukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa leo, na kunishukuru pia Mwenyezi Mungu kutupatia afya nzuri. Kwa dakika moja tu ningependa wale, unajua Bishop ametambua wale ambao walipita kura, na mimi ndio chairman wa wale ambao walianguka. Ningependa kutambua tu pia wale ambao walianguka, wajue kwamba kesho iko. Tuko na mheshimiwa David Wamati kutoka kule Mumias East. Tuko na mheshimiwa Habel Bushuru kutoka kule Butere. Tuko na mheshimiwa Kainga ambaye alianguka bila kupingwa. Yuko pale. Tuko na mheshimiwa Butichi kutoka kule Ikolomani. Tuko na mheshimiwa Maloba kutoka kule Budalangi. Tuko na mheshimiwa Koni Lusweti, mama Blacky kutoka kule Lukuyani. Tuko na mheshimiwa Michael Kea kutoka kule Butere. Tuko na mheshimiwa Naomi Shionga kutoka Malava. Tuko na mheshimiwa Mwambu Mabonga kutoka kule Bungula, kule Bungoma. Na tuko na secretary, mjomo chairman, secretary wetu mheshimiwa Rashid Echesa. Yeye ndio anafunga kikosi. Asante sana. Najua ni vizuri tushikane hivyo. Mwisho, rais, mimi nimefurahia sana. Unajua hawa watu wa mkoa wa Magharibi, hawa watu walisimama na sisi sana wakati wa kura. Na vile tulikuja hapa kuomba kura yako rais, ulituagiza kwamba utatupatia 30% of your government. Na mimi nashukuru sana kwamba wewe rais, vile ulipata kura haukubadilika. Wewe ni yule Ruto ambaye tulikuwa tunamjua. Wewe ulishika watoto wetu. Now this we must say, watoto wetu viongozi wa Luya wakiongozwa na